Katika mechi yao iliyopita fainali ya kombe la Muungano kwenye uwanja New Amani Complex visiwani Zanzibar, wakati ambao Yanga walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Simba ambao hatimaye wakalitwaa taji hilo, miongoni mwa yale yaliibua gumzo ni majigambo kutoka kwa mashabiki wanachama wekundu wa Msimbazi Simba kwamba licha ya ushindi wa bao 1-0 lakini Yanga wana bahati kwa sababu mchezaji wao nyota miongoni mwa nyota 11 walioanza kikosini, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast Anise Oura aliumia mapema katika kipindi cha kwanza na matokeo yake kutibua mipango kazi ya kocha Steve Barker katika mchezo huo, na hivyo kuwapa unafuu Yanga katika eneo lao la kuzuia, kwa sababu Anise Oura hakupatikana kuanzia alipotoka katika dakika 26 na kuingia kwa Selemani Mwalimu Gomez, jambo ambalo kwa vyovyote vile lilikuwa limetibua mipango ya kocha Steve Barker, kwa sababu hakuna kocha ambaye mchezaji wake anemtumainia akamtoa katika dakika 26, yani kabla hata kufikia mapumziko, na kwamba angekuwepo pengine ingewaongezea nasibu ya kupata matokeo mazuri zaidi ama ya kushinda ndani ya dakika 90 na kutohitaji dakika 30 za nyongeza ambazo ndizo zilizotumika kumpata mshindi, wakati Selemani Mwalimu alipofunga bao pekee dakika 2 kabla ya kufikia mwisho wa dakika 30 za nyongeza, ndipo Simba akapata bao hilo lilofungwa na Selemani Mwalimu na kuwapa ubingwa kwa ushindi wa bao 1-0. Sasa majigambo yaliyopo ni kwamba Anise Oura angekuwapo na asingeumia, basi pengine wasingeenda extra time. Lakini sio hilo tu, kwamba pengine angekuwepo na kucheza kwa kiwango alichoanza kukionyesha katika dakika 20 za kwanza, pengine ushindi wao usingekuwa bao 1-0. Haya ni majigambo, kwa sababu mwisho wa siku swala la kwamba kungetokea matokeo gani ni kama angekuwepo uwanjani. Katika mechi hiyo Simba walishinda kwa bao 1-0. Sasa kwenye mchezo huu ambao zimebaki saa chache kabla ya Simba na Yanga kukutana tena, safari hii ikiwa ni mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu unaoendelea wa 2025 2026, huenda Anise Oura akawa fiti na kuanza kikosini. Huenda akacheza kwa dakika ambazo kocha Steve Barker atakuwa amezipanga kwa ajili yake kimbinu na sio kwa sababu ya kuumia. Sasa kama hivyo ndivyo, matarajio ni kuona yale majigambo ya mashabiki wanachama wapenzi wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya utani zao jadi Yanga, kwamba kutoka kwa Anise Oura kwenye dakika za 20 za mechi yao kule visiwani Zanzibar kulikuwa nafuu kwao, sasa kutathibitika uwanjani. Ndio Simba walikuwa na kila sababu ya kutamba, kwa sababu Anise Oura ni miongoni mwa wachezaji walioongezwa na wekundu wa Msimbazi Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo, wakiwamo pia golikipa Mahamadou Tanja Jibo, Nixon Kibabage beki wa kushoto, lakini viungo wengine wa ushambuliaji kama Liba Segeye, Cletus Chota Chama ni miongoni mwa wale ambao ujio wao ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba umeongezea kitu, lakini pia yupo Ino Jospin Loemba. Sasa Anise Oura katika kikosi cha kocha Steve Barker mara nyingi tangu kutoa kwake amekuwa kosekani katika kikosi cha kwanza. Simba ikitumia mifumo kwa mfano ya baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wale wa ukabaji watatu, washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Katika hawa watatu Anise Oura huwa hakosekani, akionekana anatokea zaidi upande wa kushoto, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Lakini hata pale anapotumia mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, wakati mwingine kocha Steve Barker katika mfumo huu huanza na mshambuliaji bandia false 9. Hapo katika mpangilio huu yeye Oura huwa hakosekani katika wale washambuliaji watatu pale juu. Katika mechi dhidi ya Yanga pale visiwani Zanzibar alianza na formation hii, mfumo huu wa 4-3-3 baada ya golikipa, ambapo alianza na mshambuliaji bandia aliyekuwa ni Eli Mpanzu Kibisawala, halafu pembeni kulia akawa na Liba Segeye, pembeni kushoto akawa na Anise Oura. Hakuanza na mshambuliaji wa kiasili, ndio mpango kazi ulikuwa kocha Steve Barker, huku nje akiwa na mshambuliaji wa kiasili Selemani Mwalimu Gomez. Sasa kwenye dakika 20 za kwanza Anise Oura alikuwepo uwanjani, na kimsingi kati ya wale ambao walionekana kuisumbua ngome ya Yanga kwenye dakika hizo alikuwa ni pamoja na Anise Oura, akioperate kama nilivyotoka kueleza, akicheza zaidi kutokea eneo la kushoto wakati Simba inashambulia, lakini akiingia zaidi ndani. Uwezo wake kupokea mipira ya kwanza, uwezo wake kupiga mashuti, chenga ni miongoni mwa vile ambavyo kweli walinzi wa timu pinzani hupata wakati mgumu katika kumdhibiti Anise Oura. Ni miongoni mwa injini za Simba kwenye kushambulia, ni miongoni mwa silaha
muhimu za kocha Steve Barker katika kupata matokeo. Hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba ikiwa katika nafasi ya pili nyuma ya Yanga ikiwa na pointi 42, Simba ikiwa timu ya pili kufunga mabao mengi baada ya Yanga iliyofunga mabao 44, wao wamefunga mabao 32, ikiwa timu ya tatu kwa ukuta imara, ikiwa imeruhusu mabao 7 tu katika ufanisi huu wa kuwafanya wawe wa pili, na sasa wakitafuta ushindi dhidi ya Yanga ili watimize pointi 45 na kuacha tofauti ya pointi baina yao na watani zao wa jadi Yanga kubaki pointi 2 badala ya 5 kama ilivyo sasa, maana Yanga na pointi 47, ni pamoja na huyu Anise Ura ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana. Ndio kabla ya mechi dhidi ya Namungo kwa mfano, mechi ilikuwa ya 19. Mechi 18 walizocheza Simba, yeye alikuwa amecheza mechi 11. Katika hizo 11 alikuwa tayari ameshapiga mashuti 16. Kati ya hayo mashuti 9 yalikuwa yamelenga shabaha. Tusema shooting accuracy ni around 56%, maana ni 56.25 na kadhalika, around 56% ulengaji shabaha. Halafu akawa amefunga mabao 2, akawa ametoa asisti 1 katika mechi 11. Lakini kwenye mechi dhidi ya Namungo akafunga bao, ikawa ni mechi ya 12 kwake, kwa Simba ikiwa mechi ya 19, na hivyo tayari mpaka sasa ukiongeza na goli alilofunga dhidi ya Namungo, Anise Ura ana mabao 3, ana asisti 1, na hivyo mchango wake wa mabao kwa Simba mpaka sasa ni mabao 4. Simba imefunga mabao 32. Kwa hiyo mchango wake ni mabao 4 kati ya 32. Ukizidisha kwa 100 hapa unagundua mchango wake ni around 13%, kwa sababu ni 12.5%, around 13%. Unaweza kaona ni mchezaji muhimu kiasi gani. Kwenye mechi ambayo alianza na false 9, mpango kazi ulikuwa anaanza yeye kutokea kushoto, kulia alianza Libasege, katikati Elim Panzo. Lengo la kocha Steve Barker bila shaka ilikuwa ni kuona namna ambavyo ile kasi ya Libasege, kasi ya Mpanzo, kasi ya Anise Ura pengine kuwachosha Yanga wakati wanapozuia, na hasa safu yao ya ulinzi iliyokuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka, lakini pia kwasi ya Tula yao upande wa kulia, kushoto akianza Shadrack Isaka Boka, ili mwisho wa siku anapomwingiza Selemani Mwalimu Gomez apate unafuu zaidi katika kumalizia shughuli aliyoipanga yeye kwenye mipango yake ya kuicheza mechi hiyo, kwamba fresh legs, wachezaji wenye miguu mipya, wachezaji wenye nishati mpya kuingia wawe pamoja na Selemani Mwalimu. Lakini kwenye dakika hiyo around dakika 20 Anise Ura aliumia na kulazimika kutoka, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kukosa nafasi ya wazi ya kufunga, akiwa yeye 1v1 na golikipa Djigui Diarra, lakini golikipa Djigui Diarra alimwahi na mpira wake haukuleta madhara yaliyotarajiwa. Lakini ilikuwa ni nafasi nzuri ya wazi kati ya nafasi chache sana zilizopatikana katika mechi hii, ni pamoja na tukio hilo. Sasa kutoka kwake Steve Barker akalazimika sasa kubadilisha formation kutoka hii ya baada ya golikipa 4-3-3 akaja baada ya golikipa 4-2-3-1, kwa sababu akamuingiza Selemani Mwalimu Gomez na kwenda kutoa nafasi ya majeruhi Anise Ura. Sasa Simba kwa mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi 4, viungo wale ukabaji, watata ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, manake style ya kucheza ikabadilika, ambayo mwisho wa siku mechi ikamalizika kwa suluhu katika dakika 90 za kawaida. Kwenye dakika 30 za nyongeza extra time, ndipo wakati zimebaki dakika 2 Simba wakafunga bao kwa mkwaju wa penalty baada ya Cletus Chota Chama kufanyiwa madhambi na Edmund John kwenye eneo la penalty la Yanga. Sasa kwenye mchezo huu kama Anise Ura anakuwa fit, maana yake kuna kitu kitashuhudiwa bila shaka. Ule uwezo wake wa kukimbia na mipira kwa kasi, kupiga mashuti na kulenga shabaha, kuwafanya makipa wafanye kazi ya ziada kucheza mashuti yake, ni miongoni mwa yale ambayo pengine ndio yanayochangia kuwapa jeuri mashabiki wa kundi wa Msimbazi Simba kwamba Anise Ura akiwapo uwanjani, halafu yule pacha wake Libasege kwenye upande mwingine akaendelea kuwa kwenye kiwango bora, halafu hapakati awe yoyote, awe Elim Panzu kama mshambuliaji bandia, awe Selemani Mwalimu Gomez, awe yeyote yule, matarajio ni kuona wakiwa makali zaidi, na huku walinzi wa Yanga au Yanga wakati nazuia ikilazimika kufanya ya ziada. Je, itakuwa vipi katika mechi hii ambayo zimebaki saa chache kabla ya kuchezwa mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2025-2026? Mechi ya mzunguko wa kwanza ilisha bila. Hii ambayo Simba ni wenyeji ikichezwa kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam Mbweni, itakuwa vipi? Anise Ura atapata nafasi ya kutiririka kwa namna ya kuwapa matumaini wekundu wa Msimbazi Simba? Na wanayanga je,
wana matarajio gani kwa ulinzi wao katika kumdhibiti Anise Eura na kuwaziba midomo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa wakiwatambia kwamba ingawa walifungwa 1-0, Anise Eura angecheza dakika 90 cha moto angekiona. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.